Jambo moja tu ningependa kuwapasha ni kwamba tuko tuna support madrasa, lakini sio alternative ya elimu. Kwa Kenya tuko na free primary education, na kila moja wetu anafaa kupeleka mtoto wake shule kando ya kumpeleka madrasa. Madrasa inasaidia kwa spiritual nourishment, lakini ile ingine knowledge ya kuface hii dunia, challenges ya hii dunia, utaipata kwa shule ambao uko free. So nataka kwa hizi wazazi, tusiwapeleke watoto wetu peke yake kwa madrasa alafu tusahau ile shule ya msingi. So tupeleke watoto wetu both madrasa na shule ya kawaida.